Tusomewe shairi kuteleza siku hizi, Douglas Mutua. Eleza dhamira ya shairi hili. Kwanza ni kuonya au kutahadharisha binadamu dhidi ya kushiriki ngono ovyo ovyo, kuwa wataangamia. Hiyo ndio dhamira ya mwandishi, kuwaonya. Unaweza kuwasema kutahadharisha binadamu dhidi ya kushiriki ngono ovyo, kuwa wataangamia. Fafanua ujumbe wa shairi hili ukizingatia ubeti wa kwanza hadi wa tano. Kwa hivyo unaangalia kila ubeti peke yake. Kwanza, wasiwasi umeingia kote nchini. Huo ndio ujumbe wa kwanza. Na watu wengi ambao ni mahiri au ni hodari wameangamia. Hata watu maarufu wameangamia kwa kuchovya gharika. Yaani kushiriki jambo la hatari. Watu wengi maarufu wameangamia kwa kushiriki jambo la hatari. Tatu, ukithubutu kuingia kwenye mto huu utaangamia, uishi kujuta. Kidhubutu kuingia kwenye mto huu utaangamia, uishe kujuta. Huruma za watu kwako hazitasaidia. Kwa hivyo hata watu wakikuhurumia hawezi ukasaidika. Ndio maana nasema huruma za watu kwako hazitasaidia. Mtu akiteleza hata inuka, yaani hata nusurika. Ina maana kuwa ataambukizwa. Pia unaambiwa nafaka zimesumishwa. Ina maana kuwa miili ya wanawake ina maambukizi ya maradhi na kuhatarisha yale maisha ya mwanamume. Alafu unaambiwa ukiambukizwa ugonjwa huu utakufa. Yaani siku hizi mtu akiambukizwa ugonjwa huu atakufa.
Ndio maana anaambiwa, ndio maana unaona mwandishi amesema malenga, amesema siku hizi kuteleza ni kuanguka. Swali la cha, tambua njia mbili anazotumia mshairi kusisitiza ujumbe wake. Kwanza anarudia neno. Kusisitiza ujumbe ni kurudia neno, anarudia mstari, mshororo. Siku hizi kuteleza, kwa hivyo anarudia mshororo huo. Pia hakika ni kuanguka unarudiwa. Pia anasisitiza ujumbe kwa kutumia visawe. Maneno yenye maana sawa. Tilifika ina maana ya hiliki. Na natumia yote mawili. Gharika kwa maana ya nakama. Anatumia nakama na wakati huo gharika. Hivyo natumia gharika kwa maana ya nakama na tilifika kwa hiliki. Swali la da. Bainisha matumizi ya vipengele vifuatavyo katika utungo huu. Usimulizi. Kwa hivyo usimulizi unasema uko katika nafsi ya kwanza, wingi. Mno tuna shakashaka. Ile mno tuna, ile tuna, ile tu inaonyesha nafsi ya kwanza wingi. Usimulizi wake uko katika nafsi ya kwanza wingi. Napeana mfano wa pale mno tuna shakashaka, ile tu. Tasfida nafaka ashasumina. Yani mwanamke ameambukizwa virusi. Yani wanaoshiriki ngono ovyo wameshaambukizwa. Yani anatumia nafaka kuficha, kuweka mambo wiki mambo anaficha ile makali. Tanakuzi tamuchungu. Kusi hadi kaskazi. Pia mashariki magharibi. Hiyo ni tanakuzi. Tamu chungu. Kusi hadi kaskazi. Mashariki magharibi. Tambua hadhira lengwa katika shairi hili. Nani wanalengwa kuambiwa maneno haya? Wanaume wanaoshiriki ngono ovyo ovyo. Ndio wanaambiwa, ndio hadhira lengwa. Wale wana wasilishiwa. Wanaume wanaoshiriki ngono ovyo fa. Fafanua toni ya shairi hili ni ya kuonya. Kwa mfano, lazima kusema ni toni ya kuonya ueleze. Siku hizi kuteleza, hakika ni kuanguka. Swali la ga. Ainisha shairi hili kwa bahari mbili na utoe sababu. Bahari, nilikuambia tu ni aina. Ni mathnawi. Migao ni miwili katika kila mshororo, ina migao miwili. Au unaweza kusema si migao, vipande viwili katika kila mshororo. Pia shairi ni ukaraguni, ukaraguni, bahari, ukaraguni. Vina vya ndani na vya nje vinabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Swali la ha. Eleza mbinu mbili ambazo mtunzi ametumia kutosheleza mahitaji ya kiarudhi. Hapo unazungumzia inkisari. Kuna tabani, imeandikwa tabani, napaswa kuwa tabani. Pia kuna kuboroga sarufi. Amesema dugu dugu simuoni, badala ya kusema simuoni nani? Dugu. Ya mbwa chunga maisha. Andika ubeti wa sita kwa sita kwa lugha ya tutumbi, ni kwa lugha nathari inayoeleweka moja kwa moja. Kuna maua mengi kote lakini mengi yana sumu. Anayeyanusa kwa vishindo hadumu. Ni afadhali kujitenga na huu utamu mchungu, kwa sababu siku hizi mtu akiteleza kwa kweli ameanguka. Kwa hivyo ubeti huo wa sita umeambiwa kote kote kuna maua, yani unaambiwa kuna maua mengi kote. Ela mengi yana sumu, yani lakini mengi yana nini? Yametiwa sumu. Yosa yosa yanaua, anayanusa kwa vishindo hata dumu. Ndio mbaya unaambiwa yosa yosa yanaua, anayenusa hadumu. Kisha unaambiwa bora jangwa kutengewa
kuepuka chungu tamu. Ni afadhali kujitenga na huu utamu mchungu. Siku hizi kuteleza hakika ni kuanguka. Kwa sababu siku hizi mtu akiteleza kwa kweli atafanya nini? Ameanguka. Kwa hivyo maneno ambayo yamefupishwa unaeleza tu, unaeleza kwa sentensi na unakamilisha kwa kitone. Usiweke koma mahali popote.